Karibuni, karibuni. Ah! Leo mfika huku? Nafika. Wana habari nyinyi? Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Karibuni sana, karibuni, karibuni sana. Mariam, vipi hali? Alhamdulillah. Mzima una neno kitambo na mpendeza. Karibu. Vipi hali? Nashukuru na wewe. Alhamdulillah. Kila siku unaohangaika. Nakwambia, ukiwa mama lazima utahangaika. Uhakikishe watoto wako wako sawa. Ndio maana mimi hata baada ya elections bado utaniona tu. Ndio mbio wengine waniuliza kwani hujamaliza elections wewe? Hujamaliza campaign? Naambia si campaign. Ukishachaguliwa lazima uende mbio. Mimi kwanza nakuongera kwa kazi nzuri. Asante sana. Ni kitu gani ambacho unafanya mpaka unakuwa kiongozi bora kiasi hiki? Ukuruba na watu. Wajua ukitoka maisha ya chini na mimi nashukuru Mungu kwa sababu nitoka maisha ya umaskini sana. Kwa hiyo mimi nawaelewa. Na mtu akikukurubia kila wakati ukiwa na kilio alia naye. Ukiwa na furaha mwafurahi nyote. Ukiwa na shida waenda ukasaidie mahali ambapo uweza kutatua. Kwa hiyo mimi yani mwenyewe kwanza nawaashiki watu wangu sana na wapenda sana. Ndio maana hata pia siwezi kukaa mbali nao. Nikiwajulia kila wakati nasikia raha sana. Na wenyewe pia wamezoea. Manake utakata ukisema utakapumzika. Alo mama, tukina mama tunkutana huku tuvunja kibenki, utatoka utoki. Kile kisumu umekieka hapo asema acha nikoa. Weke wenzangu. Naam. Kufika hapa najua sio rahisi. Kuna panda shuka zake. Naam. Hii safari ya nini ya siasa ilianza vipi? Mimi kwanza nilikuwa si mwanasiasa. Na mimi nilikuwa napenda sana mambo ya dini, kulea mayatima, kuangalia wajane. Kwa sababu mimi nimekuwa katika recruitment industry. Na kabla ya hapo, kuna maisha kabla hapo nukafika hapa. Na kule nyuma tulikuwa maskini sana. Kwa hiyo, katika pita zile shida nyingi za maisha. Sisi tulikuwa hata tujui, yani uniform ati sijui pia mbili. Ile moja, umeraruka, umeshona, ile paka mwalimu akikuchapa mwenye. Kwambia lala chini uchapa mwenye kurumia kwambia inuka. So, tulikuwa na maisha shida sana. Na nashukuru mamangu alituzoesha vizuri sana. Hatukuwa watu wa kwenda kuombaomba nini. Kile kidogo hata kama ni sturungi, sturungi yake ilikuwa ya karanga sukari alafu ika maji. Awadanganya lakini twanywa kisha tuimba na kaswida pale nini. Maisha yetu ilikuwa very humble. So from there ndo nikaja nikamaliza high school. Nilisomea wapi? Nilisomea Bishop Sulumeti Girls. Hiyo iko Kakamega County. Kutoka Mombasa mpaka Kakamega. Baba alitoka huko. Babangu alikuwa ni kadhi na sheikh. Kwa hiyo akatoka kama kadhi Western Nyanza Province akaenda kuwa kule kufanya kule. So alivyokwenda kule naye mamangu kule ndo shelewa ndo kwao. Nyanyangu ni mbalu ya mzaa mama. So na kule pia alienda kasettle na babu. Babu sio wa kule, babu pia ni wa huku. Lakini naye alienda wakatoa relo kujenga relo na akaoa nyanya kule wakakaa, wakasettle. So baba alivyokwenda kama kadhi Western Nyanza Province ndo alimpata mama, akamwoa na akasettle kwa sababu alihudumu kule sana. Kisha alikuwa pia ofisa wa katika magereza. So alikuwa na multitask. Kwa hiyo alikaa sana kule, akakaa Kodiaga, kafanya Kodiaga miaka mingi. Tumesoma kule kuanzia nasari, shona mpaka high school. Lakini nyumbani ni Matangoni. Matangoni na nyumbani wewe. Ukauma eh. Lakini sasa kule ndo tumekaa sana ujombani. Tutasema ujombani, lakini ndo nyumbani pia kwa sababu baba alijiestablish pale. Kwa hiyo tumekaa sana kule, nikasoma kule, nikapata enough exposure. Baada ya mambo pale nilisafiri nikaenda Arabuni. Kazi za nyumbani. Unajua maisha vile ni ngumu. Yes. Nilikuwa kazi za nyumbani mimi nakufutia na kusafishia mimi nyumba inang'ara hivi. Nilikuwa Arabuni Saudia. Ulikuwa unalipa shilingi ngapi wakati huo? Wakati huo tulienda na mshahara ilikuwa 16,000 ya Kenya ambayo ilikuwa kwa ni 800. 600 ama 800 kitu kama hicho. So nikakaa. Ilikuwa kwa si rahisi. Si rahisi kwa sababu kazi ni nyingi. Na. Kazi kule huwa ni nyingi sana kwa sababu majumba yao makubwa nyuma elewa sisi maisha yetu ya Kenya. Two bedroom ama one bedroom tayari ushafika. Lakini kule sitting room ziko 4, bedroom sijui ziko 12, sijui manini, vyoo viko sijui vingapi. So pole pole, miezi mitatu ya kwanza ilikuwa shida.
Ilikuwa shida sana. Sijazoea, nilikuwa nikikaa nalia. Waje wanajiuliza nitapita miaka miwili kweli. Lakini kile nikifikiria matatizo ya nyumbani, mara napigiwa simu nyumba mama yaanguka na baba yetu hapo ashafariki mimi nikiwa form 4. Kwa hiyo hakuwahi kuona maisha baada ya hapo. Natamani leo angekuwa hapa ni at least na mbeba tu mwenye na gari langu ukizunguka naye. So kule ilikuwa maisha ni ngumu. Msiwaone hawa wakilia wanaokwenda kule, kazi ni nyingi. Lakini kwa sababu ya matatizo Kenya hakuna kazi, ndio unapata watu tulikuwa tuenda kule. So nilifanya miaka 6 nikarudi. Kwa vile nilikuwa yes, nilikuambia kuongeza. Na ile nikaongeza paka namjengea mama, nikajengea ndugu zangu, ushaona? Yaani nikaeka mambo yakawa sawa. Na hapo nikienda tayari nishaolewa, mume wangu huyo hapa, Athman Said Khamis. Nilikuwa nimeolewa na hata tayari nilikuwa na mtoto mmoja ambaye ni Razia, sasa ni daktari. Alhamdulillah. Kwa hiyo maisha ya kule ni kujituma. Yeah, na umeacha papa umeshajengea wazazi wako nyumba wa familia yako. Ulirudi vipi? Na uliporudi undirudi ukaanza biashara ama ilikuwaje? Nilivorudi kwa vile mimi nilikuwa tayari na kisomo, ninasoma na degree yangu. Kwenda kule watu wameenda pia na degree zao kwa sababu hakuna kazi nyumbani. Na Bachelor of Business in Administration. So nilivoenda kule ilikuwa ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira. So wakati wa kurudi nimerudi nikakaa nikafikiria naweza kufanya nini, nikaona nina lugha pia. Umeona HR pia ninafanya, human resources nasoma. So nikafungua sehemu yangu pia. Ikawa pia na mimi nawasaidia wenzangu. Na mimi Kenya nzima mimi ndo nilianza kufanya kuwatolea watu pasipoti bure, kwa sababu wakati wetu sisi tukienda ilikuwa walipa 1,060, pasipoti juu yako, medical, kila kitu wajisimamia. Uende na mshahara ulikuwa ni ule pia mdogo. Lakini nilivyotoka kule nikawa nawaelezea watu huko ni maskini lakini kazi wanaweza. Na kama mnaweza kuwasaidia mwalipie hivi na hivi wakienda, sio kukatwa, lakini atakuwa ni umemsaidia na haja ya kufanyia kazi. Wakakubali. Kwa hiyo mimi ninashukuru wengi, nimepeleka zaidi ya 1,040. Wasichana na wanaume wote. Wanaume na. Hata juzi ile ya Qatar ambayo umemwona kijana wa Metro. Yule Abubakar. Kijana wangu hapa Changamu. Na hiyo kazi yako ya siasa. Maana saa zingine mtu anaweza kuwa akikuona, wezaenda mahali mtu ajui kama wewe ndio unaitwa nini, Zamzam. Huwa jitambulisha vipi ukiwa na watu ambao hawakujui? Wajua pengine kama sehemu nyingine nje, lakini Mombasa hakuna mahali nitakwenda watu wasinijue. Nikija tu hivi, Mombasa fahari yangu, Mama Zamzam wanajua. Kwa sababu wengi wamenijua na ile utambulisho wangu wa Mombasa fahari yangu. Ilivuma sana na mpaka sasa yavuma. Kwa hiyo nikienda hata nikitembea barabarani mpaka watoto wadogo, Mama Zamzam, Mama Zamzam, hata nitaka kujificha kwa kigari kidogo bado watanijua tu. Kwa hiyo mimi nafurahi, natambulika. Siasa zilianzaje? So hawa ile kusaidia jamii hapa na pale, ndo wazee walinifuata. Wakaniambia, Mama Zamzam, huwezi kufanya mkono wako peke yake, utachoka. Nikamwambia mimi kazi ya Mungu siwezi kuchoka, kwa sababu ile ninapata kidogo na mimi natoa. Akasema hapana, maanake watu watakuwa ni wengi, hautaweza. Tunaomba sasa uingie kwenye hichi kiti cha kina mama, kuna amana zao kule, hawa ukiwapatia ukiwafikia itakuwa serikali wamekusaidia na wewe pia umeongeza mkono wako. So nikafikiria, nikaja nikamuuliza mume wangu, akanambia na dini yako na hii siasa utaweza kweli? Naambia ndo sijui, ndo maana sasa tuja tushauriane. Hao wazee nilikuwa nikiwaregesha, mwisho akanituma akanambia kaongee na mzee kisha uje utueleze. Ikabidi nimbebe mwenyewe siku. Alikuwa pia na ofisi yake pia nayo pia yeye yuwapeleka. Vijana wengi sana pia amewasafirisha. So tukakaa na wazee wakamrai, akasema mke wangu atakuwa safe. Akamwambia atakuwa sawa, sisi tuachukua hao majukumu lakini sisi tunamweka mbele na dua. Basi hapo ndo nikaambiwa nisimame kiti cha women rep. Nilianza mwaka wa 2014. Mwisho pale nafikiri ilikuwa December. So nikaingia 2015 kidogo, nazunguka ground kidogo. 2017 ilivyofika haikuwa riziki. Kwa hiyo nikapigwa ngwala. Simshindani, lakini nikakubali, nikaendelea na shughuli zangu.
kisha nikarudi tena. Manake wajua watu washakuzoea mama uko wapi, hata uwezi kukaa pia mahali ukapumzika. Na kuonyesha kwa nilipendwa na vijana sana, wakati wa corona kazi zilifungwa, nafikiri mwajua hata ndege zote zilisimamishwa. Alafu hapo ilipata kuwa nimeinvest pesa zangu zimeenda kule karibu milioni 60, hazikuweza kurudi paka leo. Sababu yule ambaye alikuwa anafaa nitumie mapeni naye alipatikana na hiyo corona naye. Waona Mwenyezi Mungu anavyokufanya. So ikawa nimerudi chini sana, nililia sana. Nikasema hata sasa siasa pia sitaki, manake nilikuwa nimezoea kujisimamia. Wale vijana wakanambia mama huachi siasa. Vijana wa Mombasa hawa walikuwa wakichanga mapeni yao. Walinitolea hata kama ni 200, 500, ile ilikuwa kutoa jasho mpaka mtu akupe. Ile kwake ni dhahabu, ushaona? Kwa hiyo mimi walinisaidia sana, alafu nikapata na kina mama wakanipenda. Nilipokuja election, sikuamini kura ambazo nilizipata. Na hapa kwa election mimi nataka nimshukuru sana Baba Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ilikuwa wakati wa mwisho, bado siku tatu tuingie election, sina kitu. Nalia, sijui nitaanzia wapi. Hiyo simu moja nilopata tu kutoka kwa baba, nikamwambia baba mimi sina kitu. Akasema njoo Nairobi. Huyo kaenda. Nikienda ya kwanza anipa milioni ngapi? 3. Yaani nilikuwa naziona, ninaona kama ndoto. Wajua watu walikuwa, wajua watu waweza kuwa msema mtu vibaya, alafu wewe waje kukuonyesha wema mpaka wajiuliza hao ambao umsema kule nje, ule mzee ana roho kubwa. Akanipa milioni 3, akanambia tena katumie ukiwa bado hauko sawa. Hata sijakunywa kapula maji kuingia vizuri. Napigiwa simu, angalia email tumekutumia, kuna kesi kotini. Ya nini? Mwenzako amepetition. Tukanzaliwa sijenda makoti haya, mimi naanzaje binti Sheikh kwenda makotini haya? Sijawahi mimi, ndio mwanzo nikasema mimi na Mungu. Na wakati huo sasa wafanya ile vision lile. Sasa siku ya kuamua kesi, wewe hauna ushahidi, mwenzako ana ushahidi huu. Wewe umeclaim hivi lakini hauna ushahidi, mwenzako ametoa ushahidi wake. Hivyo ndio vile nilishinda hiyo ya nomination. So ndo tukaja sasa tunangoja election, sio? Baba akija, sijua huyu mama nituma tena watu wengine kule. Wameenda kupetition sasa kwa baba. Sisi hatumtaki baba ndio court. Sisi hatutaki huyu mama Zamzam, tutataka huyu mama yetu. Kuna kampeni ni tofauti, mwanamume akiwa ndo mwanasiasa na mwanamke akiwa mwanasiasa. Hakuna tofauti ukifanya kampeni. Mariam, nilikuwa nasukumwa na angushwa huko na mabuibui yangu, nasema binti Sheikh huko nakufuata nini, huko natafuta nini? Lakini sasa vijana wale walivyokuja wakarealize na huwa napangiwa. Sasa vijana nao pia walitoka. Ikawa nikifungiwa kuingia kwa stage wananibeba. Mimi yeka pale juu. Inakuwaje? Yaani unakuwa na taharuki, una hata raha. Ushaona yani ikifika mkutano mkubwa tayari ushamaka. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kina mama wanafanyiwa katika siasa. Utatukanwa matusi ambayo hata hujui. Hata juzi nimeingia, kuna wengine wamesema au mama ashaingia shaanza kula miraa, hata sijui ule mzizi wa miraa uko vipi, hata sijui ya test vipi. Nimeamua yaje hayo matusi. Unajua wakati mwingine Mariam, ukiona wewe wapurua mawe sana, jua wewe ni dhahabu, na dhahabu mpaka ing'are lazima ipashwe moto. Sasa mimi nakaa nikafikiria, nikasema mbona tulikuwa kama wanawake 30, mbona mimi tu ndio nipigiwa vita kila wakati toka sijaingia mpaka naingia? Nikasema basi mimi kuna kitu kikubwa kwangu na sitowajibu. Watatukana, mimi nitaendelea na maendeleo. Umezungumza kuhusu maendeleo. Ngoja kwanza nikupe nini, msiseme mama Zamzam ni mchoyo. Karibu dadangu, karibu. Kwa sababu amenachukulia kwa sababu alikuwa yeye. Cheers. Cheers. Karibu. Tamu. Maembe haya ya nyumbani haya. Na kila siku mimi usema, uona rasilimali zetu yuko kwenye mashamba yetu, yuko kwenye ardhi zetu. Kwa hiyo mimi nikiangalia maembe saa zingine yatoka India na tuna miti ya maembe hapo, wewe ni uma sana. Na ndio maana mimi napanga na kina mama ambao wako kule mashambani. Tawaletea mashini ya kutengeza juisi na kila kitu. Niwekee, niwaletee watu wa kebs waangalie. Tufanye packaging yetu vizuri, hizi supermarket.
Hakuna kuuza vitu kutoka sijui India, sijui China, wapi Nairobi. Maembe yetu ya hapa, juisi zetu za hapa, tutauza hapa. Kachiri zetu za hapa, tutauza hapa. Tutoka tukule locally made products zetu za hapa nyumbani. Onaje? Hiyo iko poa. Maendeleo, maendeleo safi kabisa. Mm. Lakini kuna mtu ambaye alizungumza katika TikTok. Kuna mmoja alisema wanasiasa wa Mombasa wanatabia ile unaita mtu, wanaita vijana mahali, wanawapatia matenti ama wanapatia vyombo. Vyombo baada ya mwezi visharibika. Hawapati yani hawapati ya mradi ambao unaweza wasaidia baada ya miaka mitano. Umenambia wataka tents, wataka viti, wataka masufuri, wataka sababu wataka kufanya outside catering. Wataka utakodisha tents zako, utakodisha viti vyako mkipata kitu. Sasa ukishapewa wewe tafuta kazi. Kuna mtandao advertise, mimi nataka niwaambie vijana wa Mombasa. Advertise, tumie mtandao vizuri. Ikiwa kuna wewe mare mweza kuanza mabuibui yako kawa weka kwenye mtandao na mimi nikakupigia simu nataka ile buibui leupe. Nataka si utakuwa wauza. Kwa hiyo na wao pia wajue kujiadvertise. Na mimi nawafunza sana. Hata kina mama kule tuenda Mwakirunge tununua mbuzi zetu. Kuna kikundi cha kina mama wataka mbuzi. Kwa hiyo tununua mbuzi zetu kama mbuzi zetu 50, kikundi kina mama 300. Zile mbuzi zetu tunua beberu wawili au wengine wa kike. Mbuzi akijifungua wagawana. Lakini sasa tufanya mradi mkubwa kisha ule mradi wao itakuwa mbuzi zao. Sasa nyama zikichinjwa tuingiza kwenye mabucha yetu nini itakuwa nawachukulia tenda huku za kusupply. Wako mbele. Mimi mare mnashukuru Mungu nimelelewa bara. Na bara nimekuwekea hii stool usije ukahangaika na nanio juice yako Shaona. So bara mimi nimelelewa bara na nimeona vitu vingi sana. Miradi mingi watu wanafanya. Kina mama vijana wameingia entrepreneurship. Hata tu hapa kwa veranda yangu pale nje. Unajua mimi naweza kuweka pale mboga ambazo nitakula mwaka mzima. Kwa sababu kuna artificial farming ambao mtu utafanya na hii yote mimi nataka ngafu ikija nyinyi utakuwa mna cover muangalie tunafanya kitu gani. Lazima tufanye change kubwa sana kwa wanawake na vijana ndani ya Mombasa. Kwa hiyo mambo mengi sana na ukiangalia pia kule wana shida ya maji hasa Mombasa. Kwa hiyo na maskuli yetu pia kwa sababu ya magonjo na nini nimeamua kama mama kaunti kila public school nitakuwa napeleka tanki ya maji na nahakikisha maji masafi yanaingia na kuna dawa ya kuosha maji iwe watoto wanatumia maji masafi shuleni. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo nawapangia. Bodaboda wamekuwa na shida wakienda wakichukua sijui huko katika makredit unapata baiskeli pikipiki ya kununua 1090 wanakuja wanalipa 200,000. Ushaona? Kwa hiyo ni vitu tumewapangia mradi wapate pikipiki zao pia zingine waanzie pale wakinunua wakiongezea. Inakuwaje rahisi kubalance? Maanake wanasema mwanamke nyumbani wewe ni mke. Lakini tukikuwa na pale nje tunakuwa na wewe ni kiongozi. Naam. Unaenda unahangaika kampeni unamaliza ukirudi nyumbani unchoka utatu kabisa lakini lazima uingie jikoni. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema pepo ya Mwenyezi Mungu iko chini ya nyayo za kina mama. Kwa sababu sisi tuna multitask. Kwanza twende tukapike. Tuna chakula. Chakula manake, leo twende tukapike. Wajua? Mmekuja kama napika. Sije vitu vyangu vikateketea huku na nyinyi huku mwataka kula. Shaima. Napika hapa. Sema huyu ana afanye mwenyewe ama hizi? Mimi napika vizuri sana. Huu mtoto wangu wa pili Shaima. Yule mwingine pale Razia. Razia huyu ndo firstborn. Razia ni daktari. Amesomea pale JKUAT. Na huyu yuko ni form 2 sasa hivi. Yuko form 2. Napika chapati na mchuzi wa kuku. Karibuni sasa tule sote jamani. Karibuni tule sote. Hapa ndo nyumbani. Razia, niangalie leo mchuzi kidogo. Mimi soona kama hivi sasa niko nyumbani. Napikia familia yangu. Wewe unajua kufunga tabaki wewe? Ngoja nikuonyeshe tabaki ya mama yangu. Alinifunza acha tabaki ya siku hizi ya kisichana. Mkifunga haitoki. Wajua sisi tusema chapati ukipika
Paka lazima uitoe kama mahankachifu ya maswahaba. He, ish hadha wauliza. Hii nini? He, umeona tabaki? Tabaki waifunga hivi. Hii sasa nikija kuichoma, mashallah. Ona hao dada zako, wafunga tabaki la kizungu. Mimi sifungi la kizungu. Kila siku nawaambia tabaki langu la Kiswahili. Leo umepata na shinda sana. Leo umepata na shinda nyumbani mwenyewe na mkaangia mkuja na makamera yenu. Haya tupikeni. Tupikeni tule. Eh, hapa kwa mama account. Msijali. Nitafanya hiki kidogo hivi. Hicho eh. Ongoa kama vile mtoto wangu mdogo. Ona vile nakata. Kata hivi kisha waitoa hivi na huko wavuta. Ushaona? Wavuta, wavuta, wavuta. Basi chapati kitoka hapa itatoka chapati laini kisha ina kurasa. Ushaona vile na niniyo? Mwanaume jiko ataka huku, mwanamke jiko, mwanaume tumbo. Siasa ataka moyo. Mimi na multitask nikitoka kule naja nyumbani manake baba yenu naye hapikiwi na msichana wa kazi. Yes, hawa dada zenu huyu wa yuko. Eh, huyu akiwa mimi women rep nikija napika. Nini namzuia? Wajua ukimpikia mume wako pia wapata radhi kwa Mwenyezi Mungu. Ushaelewa? Siwezi kuacha mimi akhera yangu bwana, eh? Atakuwa naingia siasa. Napika mwenyewe wageni wangu wakija nawapikia mwenyewe. Mume hataki makelele. Mume ataka angalia tumbo yake, angalia nguo yake na mapenzi yake. Utakuwa ushinda kwenye ndoa. Kuna vitu vingi ambavyo nimefanya tu kwa huu muda mchache. Nimetambilia wajane, nikaangalia hali zao, nikawapa pia mtaji wa kufanya. Nimeenda katika nyumba za mayatima, watoto wa mayatima wale, kawa naangalia hali zao, chakula, watakula namna gani, sabuni na nini. Hivyo ni vitu tu nimefanya katika huu muda mchache. Paka watu waniuliza Mwa Zamzam, kwani wewe endelea na campaign? Naambia mimi ndio niko sasa nimepewa kazi nifanye kazi. Eh, sikupewa kazi pengine nikalale mahali. Kaulizwa Mama Zamzam kwani watumia pesa gani mshahara wako? Sema eh kile chako kizuri kikitoa ndio Mwenyezi Mungu akupa baraka zaidi. Mombasa County huwa ni county ambayo inajulikana ni watu wafuasi wa ODM. Na UDA imepata baadhi ya viti katika eneo county Mombasa. Inakuwaje? Je, UDA watakuja ipiku ODM? Hapa ODM haipiku hapa. Hii ground hii ni ya baba sikwambie mtu. Wakuenda kula wende vakale tu. Lakini sisi inja yetu tunzoea toka na hapo. Baba kila akienda apigwa changala macho. Kila akipita apigwa changala macho. Lakini tuko hatuko. Wafuasi wa baba bado wako, bado wamwangalia. Tufanye kazi pamoja. Tumekubali ni rais tunamheshimu na deputy president pia punguze jazba. Kurusharusha ile na indicate mbaya. Huko Sakaja pia ni mtoto wa nyumbani alipita. Nafaa apewe heshima yake. Kila mtu apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali tu waje taratibu kwa wananchi wanalia sana. Ya mwisho tukimalizia. Naam. Kitu gani ambacho unapenda kufanya? Kuimba maana yake ninakuona TikTok. Ninakuona TikTok. Unapenda kuimba zile ngoma gani? Ni bongo ama ni gani? Bongo. Eh? Bongo wajua mzee alikuwa akinunulia hizo CD sana hapa nyumbani kidogo tusikiza tu. Lakini mimi napenda dini sana, napenda nikiwa kama hivi. Utapata nimekusanya watoto wangu napenda kufanya visomo sana. Napenda sana nikikaa na wao nione wamekaa uso wa bashasha, furaha yangu sana. Sipendi meza ya juu. Hata wasa zingine sina habari nayo, lakini ino meza ya chini hao wanaokaa kwa mkeka, hao ndo marafiki zangu. Na shukrani sana. Asante.